Aha, kuna makofi eh? Hey! Inaanza kupatia. Huyo ni Master Misomisondo. Mkali wa hizi kazi. Ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania. Na hilo alitaji wala kufanya takwimu. Nipigeni makofi tafadhali. Hebu imi. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misomisondo pamoja na wanae wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Magala za KM. Lakini hatutaishia hapo. Tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa